kurizi kwa mama yangu. Hey, nilikupenda sana mpenzi wangu. Nikakupea yote ya moyo hadi vya ndani nikakufa. Nikuridhishe uwe wangu wa moyo wa pekee. Ukanidharauya, ukanisahau. Mwili wangu nikakonda mapenzi ya ninio. Usingu ukichafua utabadilisha. Moyo wangu usingu mapenzi nakata. Moyo wangu usingu ukichafua utabadilisha. Moyo wangu usingu mapenzi nakata. Sana umia tu na moyo wangu. Kama kupenda tengo tu chabasi nikome. Umasi sana umia tu na moyo wangu. Kama kupenda lengo tu acha basi nikome. Unimeza kanitema niende wapi. Kama kupenda lengo tu acha basi nikome. Unimeza kanitema niende wapi. Kama kupenda lengo tu acha basi nikome. Moyo wangu usingu ukichafua utabadilisha. Moyo wangu usingu mapenzi nakata. Moyo wangu usingu ukichafua utabadilisha. What's up guys, welcome to your second hour. Tumethewa bomba la sana guys. Iko on air kutoka 10 to 1. Masama tatu kujenjoy. Ukiona me Tony Murigi. And your boyfriend's favorite. Anaitu Bansi Kimuyu. Tuko na Mr. Yo Bra in the building. Bra Yo. Ay, Bra Yo. Unajua Brian. Kweli. Kuna zile sifa ambazo zimezunguka ma Brian. Kabisa. Na ningependa wewe atuambie kadha. Alafu atuambie kama na fit. Kweli. Kwa zinaitwa stereotypes. Kabisa. Mm-hmm. Tueleze. Okay. Yeah. Jina Brian. Yeah. Means romantic. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Ndo hizo. Okay. Now, first question before talking about it. We have been saying kwamba kile Jumamosi we are supporting talents. And today for the first time on this segment ya Chipukizi wa Wiki, tunaamua kwamba Complex Brio. For the first time unaongea na mashabiki wa Bomba la Sanaa, si ndio? Hebu tuambie kwa mtu ambaye ana watch for the first time pale nyumbani, ambaye ana watch kupitia DSTV number 268, Go TV, free to air, tuambie Complex Brian. Yeah. Alianza muziki lini? Okay. Kama msanii chipukizi. Nimeanza muziki 2018 December. Yeah. Nikapumzika kidogo juu bado nilikuwa nasoma. Kabisa. Alafu 2019 yeah. Sasa ndio nikaanza ku record. Kweli. Yeah. So 2018 ukaanza recording. Yes. Okay. Yeah. Na kivyako ulipoanza, kipi ambacho kilikufanya? Cause wasanii wangu huwa wanaingia kwa music juu labda fame, kupasa message nyingine. Kuingine juu sifa upande wa wasichana ndio wapate ile sifa kwamba wasichana watawapenda. Kivyako wewe kama msanii ulianza muziki kwa nia gani? Okay, mimi nilikuwa naandikia wasanii wengine nyimbo. Okay. Nilikuwa naandika sana. Yeah. Sasa nilikuwa naandikia wasanii wengine. Yeah. So kuna wakati tukaenda studio, uh-huh. Nikapeleka msanii studio. Yeah. Alafu hakuwa na mtu akupea backup. Okay. Sasa producer akaniambia juu mimi ndio niko na yeah. Niende nimsaidie kuweka backup. Okay. Sasa nilipofika nikaweka sauti, uh-huh. Nikasikia sauti yangu imeingia kwa machine. Aha. Uh-huh. Imekaa vizuri. Yeah. Producer akaniambia unaweza iko poa. Yeah. So ikanipea hiyo motisha. Aha. Ya sasa hata mimi nikasema next time nataka kuenda kurecord. Kabisa. Juu nimekuwa nimependa muziki kuanzia
kitambo. Kwanza kitambo. Yeah. Yeah. All okay. Right, Brian, nimeona wewe ni mtu ambaye unaimba na a lot of emotions, unajua. Mapenzi ni kama imeingia ndani, ndani, ndani. Kwanza kidole hivi, kwanza kidole hivi. Ndani. Ah, wewe maka frame hivi three fingers. Okay. Fanya hivi Brian, fanya hivi. Ni kama unaimba kidole kimoja, kidole kimoja. Tuende. Ndani, ndani, ndani. Yeah, tuambie, why is that? Okay, mostly napenda kuimba love song sana. Uh-huh. Napenda kuimba love song. Nimekuwa inspired na akina Diamond, kina Harmonize, akina Rayvanny. Napenda kuimba love song sana. Yeah. Yeah. Okay, on that same note, hii wimbo ambayo tumesikia mwisho, it's a patriotic song. Exactly. Ni about Kenya. Yes. Why is that? Mapenzi, patriotism, yeah. Ama unatry tu kwa diverse? Okay, unajua venye nilikuwa naona sisi, unajua tuko kabila wengi. Mm-hmm. Yeah. So nikaona mbona tusipendane sisi wote? Mm-hmm. Yeah, juu kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kama mimi nimetoka Nyanza, lakini nakaa Ruiru. Unaona sasa niko nakana na Wakikuyu na watu wangu sana. Mm-hmm. Yeah. So nikaona mbona tusifanye mziki, yani niimbe mziki yenye inaleta peace, love and unity. Because kila mahali hata hapa ingekuwa ni love ya Tony na wewe. Kabisa. Singekuwa hapa. Tulia. No, tulia. Kumbuka, there is someone who is watching and maybe just maybe. You never sorry. Don't say because of love of Tony and Bansi. Kindly, I am removing this word from this guy's mouth to this camera. Mimi, don't, no love, no love with Bansi. Okay. There's love from this end. This love is just work love. Yeah. Yeah, just work love. Yeah. And the kindly bloggers, I see you are watching. Yeah, nice rectify. Yeah. Nice rectify. Okay. Yeah, I can rectify. Okay, yeah. Sema, love, unajua nyinyi mnatupea love kabisa, wasanii wanaanza kweli. Sasa hiyo love ndio nilikuwa naleta hapo. Okay. Mapenzi yenu kama TV 47. Yeah. Okay, Brian, tukimalizia, tell us about wasanii, of course ni wengi ambao wako kwa game. Which artist una feel ukipoa collab na yeye utaua? Nikipoa collab Kenya hapa. Kenya international. Kenya hapa nikipewa collab na Otile hata naweza mfunika. Okay. Okay. Sure. Okay. Yeah. Sure. No, that is on record. Kabisa. Yeah. Sure, naweza mfunika. Kabisa? Kabisa. Yeah. Now, even before just we launch for the first time your brand new song that is Wewe, umetoebu tueleze kwa about Wewe. Ngoma ulitoa hii na labda ilikuwa idea behind this song ya Wewe ilikuwa gani? Okay, song ya Wewe nilikuwa sasa, unajua msanii lazima kuwe tofauti. Kabisa. Kwanza nilitoa moyo wangu. Mm-hmm. Yeah. Ya pili nikatoa niombe ni maisha. Mm-hmm. Ya sasa ya tatu, yeah, nikasema sasa nataka kucheza, kuleta love song. Yeah. Ikuwe kidancehall kidogo, inachezeka. Kabisa. Kidogo. Yeah. At least hata ukiwa kwa club, unakunywa, yani unabambika ukiwa uko. Okay. Kabisa. So nikasema wacha ni divert kidogo, nicheze hii dancehall song. Kabisa. Right. Wewe. Basi, kama utanialao kidogo, ameongelea about wasanii kufanya kolabo na wasanii, I mean upcoming artists kufanya kolabo na wasanii wakubwa. Now, there is a viral, screenshot, imeenda viral, sorry kidogo, about this guy ambaye ni upcoming artist, alituma message kwa Major. Allow me to read this message. Mm-hmm. Kuna huyu jamaa ambaye ni upcoming artist alituma SMS, a long message kwa Major, akisema naomba kolabo. Alianza hivi: "Hey Major, naomba tufanye remix ya ngoma yangu titled Fobe ambayo inatesa YouTube. Sahi please. Hata kama uteka verse ya 20 second pekee, I will appreciate. Niko tayari kukupea wife yangu for 2 weeks. Bora ukubali kolabo yangu." Yani upcoming artist aliambia Major, "Niko tayari kukupatia mke wangu for the 2 weeks. Bora ukubali kolabo yangu." Mm-hmm. Naitwa Teaser Down, or song inaitwa Fobe. My name is Team Down Kenya. Wife yangu 27 years na ni light skin. Na hiyo ya mwisho sasema. Imagine, that is an upcoming artist aliandikia Major hii message akiomba kolabo. Unaweza kufanya hivyo kama upcoming artist? Upeana bibi yako juu ya kolabo? Upatie Major bibi yako juu ya kolabo? Hata si tusiende kwa bibi, dem. Dem wako upatie msanii mkubwa kama Otile Brown juu ya kolabo? Okay, unajua kwanza kujiamini. Tuseme hii swali ni kwanza, just yes or no. Yes or no. Yes, yes or no, no question. Before we launch your brand new song. Kulingana na upendo ya mziki yenye napenda nayo, mimi naweza. Wow! Mimi nimeisha! Nimeisha! Why? Jamaa
napeana bibi sababu ya muziki. Wow. Basi nipatie nijipepe. B1. Ai. These are the guys we have now. Upeane bibi yako sababu ya muziki. Aje. How can you give your girlfriend because of music? Bro. Thumbs down. Yeah, thumbs down. What? Gangster point is imeanguka. Ai. Niamke banza mwanzo niamke. Because speechless mimi. Okay. Amka tu Tony. No, ebu now the one who is watching from home, tell me, as an upcoming artist, can you give out your girlfriend to someone because of music? Kindly let me know via SMS, that is 22047. Tell me now, can you give out I mean English iko sawa makas kuja. English you, may come. Iko sawa? You may can come. You give out your girlfriend or your wife to another to another artist? For a collab. For a collab, tell me. SMS 22047. Ryan has just confirmed that he can do Tony, that. Tony, unajua... Where is my earphone? Where is it? I'm tired. Tony, unajua nini? Sintampa, akishaka na Mi nifanye kazi ya mziki. Okay, sawa. Tell us, kumalizia. For the first time. Okay. Atuambie penye watu unaweza pata hii ngoma and where they can get you on social media. And then I launch ngoma yake. That's just it. Well, can they get your wife? Okay, now tell us. On a serious note, yeah. Okay. Ngoma zangu ziko YouTube. Uh-huh. Unatafuta Complex Brian. Yeah. Mm-hmm. Niko IG. New account. Tafadhali mnifollow jameni. Kabisa. Complex Brian Kenya. Yeah. Facebook page, Complex Brian. Kabisa. Yeah. Okay, guys, one message I have to all upcoming artists, all the time believe in yourself, trust the process, because I believe even Diamond Alieza Tatandale na sahi anapeana misaada kwa over 6 counties in Tanzania. Jana amepeana katika misaada Tandale, Morogoro, wapi, because alijiamini, ali trust the process. So I wish you the best, bro. And guys, make sure you go pale YouTube weze kusubscribe to his YouTube channel. Yeah, like his latest music inaitwa Wewe. Kabisa, Wewe. Yeah. And make sure you follow him on Instagram, that is Complex Brand, tuweze kumsupport upcoming artists. Aweze kufika level ya Calligraph Jones, akina Otile Brown. Kabisa, Octopiso, because I believe if you support him, I support him, Bansi support, one day atakuwa msanii mkubwa. So guys, Bansi, tufanya ile kitu. For the very first time. Yeah. Ndani ya bomba la sanaa. Kabisa. In 5. 4. 3. 2. 1. Wapi kelele za Complex Brian. DJ Slice Lego. Kweli macho inanikosea. Oh.